Tunaelewana? Nyinyi mnajua bei ya kahawa ilikuwa shilingi 65. Tumewafurusha wale makatel, tumebadilisha msimamo na tumeweka reform. Nyinyi mnajua mwaka huu kahawa ile ilikuwa inauzwa 65 shillings kwa kilo moja. Mwaka huu ilikuwa shilingi 100, 110, 120 ikisonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo maneno ya kilimo, nitahakikisha wakora wote nimewafukuza, mkulima aweze kupata pesa kwa mfuko yake. Na wale wakora wote hata wakiwa na marafiki kiasi gani, nyinyi mnanielewa watu wa Meru? Si mnajua kuna watu wengine niliwapatia kazi wakashindwa, wakaenda kuungana na makatel, wakaenda kuuza mambo ingine badala ya kupatiana mambo ya mbolea. So mimi nataka niwaeleze, hii Kenya tunaisongesha mbele. Na hapa Meru, hii maneno yenu ya hapa, mimi nilikubaliana na huyu governor, huyu Mutuma huyu. Yetu ya Meru hapa, hii hospitali iko chini sana. Wakulima watu wa Meru hawapati mahali pazuri pa mambo ya matibabu. Na tayari nimetuma wanajeshi na nimempatia shilingi milioni 500 tutengeneze hiyo hospitali iwe ni hospitali ya sawa sawa. Mnanielewa jameni? Na ile ingine nimebadilisha. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Lakini sasa tumebadilisha. Tuweke SHA ambayo hata mama mboga ama mtu wa kawaida unaweza kujiandikisha na serikali ama SHA ikulipie yako ya hospitali. Ile NHIF ya zamani ilikuwa na watu milioni 7. Saa hizi hii SHA kwa miezi 8 peke yake sasa tumesajili watu milioni 23. Na SHA imelipa pesa shilingi bilioni 48 tayari kwa mahospitali zetu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana na afya isiwe haki ya watu matajiri na watu wako na uwezo. Afya iwe haki ya kila Mkenya bila ya kujali yako na uwezo ama hana uwezo. Meru hoye! Meru hoye! Hebu nione wala wanasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana. Tunaelewana? Hii Kenya ni kusukuma na mambo ya maendeleo. Fitina, porojo, siasa ya bure haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio sababu mimi nataka niwahakikishie nitasimama kidete. Hawa majamaa hawa nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones hawa hakuna mahali wanaenda hawa. Mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe, sikia wewe mtu ya Meru. Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Ruto must go. One time. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye. Hata nyinyi mkinipima hivi. Watu tawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. So, watu wa Meru, mimi nawahakikishia tunataka tutembee pamoja. Na mimi nitaunganisha hii Kenya mpaka iwe Kenya moja. Kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia uwezo niwe kiongozi wa taifa hii. Kura zenu na maombi yenu. Na majukumu yangu ni kuhakikisha tunaunganisha Kenya na tunapanga mambo ya maendeleo na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Mimi nitarudi hapa vile niliwaambia ili tuweze kupanga mambo ya Meru. Si ndio? Na mimi ni mtu ya Meru. Si ndio? Mimi ni mtu ya Meru.
Hata mimi nitakuwa na makao hapa. Wala wanaongea hivi watafanya nini? Mimi nikihama hapa Meru, kwani Meru si Kenya? Si Meru ni Kenya? Nasikia watu wengine wanatembeza propaganda ati William Ruto sasa amekuwa investor Meru. Mimi nikiwa investor Meru iko makosa? Iko makosa? Kwende kabisa. Ama namna gani bwana? Si ndio? Tujenge Meru, tusijenge Meru. Si mnataka tujenge Meru? Mimi nikichangia kujenga Meru hii iko makosa? Sasa hiyo upuzi wa kwende kadae kabisa. Tumeelewana hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee siendelee? Wala wanasema tuendelee nione kwa mkono, wala wanasema tuendelee. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki Abraham. Huyu muungwana Amero mugeni mugeni atori bakwa bure babega bure okuo. Mmefurahi vile rais ametembelea leo? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Salamu ya Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutembelea, na kama umepata mali ya kuinvest hapa Meru, invest. Na sio Meru town peke yake, other towns ambao unaweza leta investment, we welcome you. Mimi leo sitaki kuongea sana kwa sababu mdosi ako hapa. Nataka nisifanye mkutano yangu hapa Meru. Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo. Hawatujui, hawatuelewi, wanatupimba kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio. Wakwende wasikwende jameni. Waende wasiende. Waende wasiende. Wapotee wasipotee. Wangapi wanasema wapotee? Wakati anangojea microphone, tuko na senator wetu hapo Kadori Murungi. Tuko na mbunge wetu hapa Rahim Murungi. Tuko na mbunge wetu wa kutoka Buri hapo Mheshimiwa Mugania. Niko hapa na baba yao kutoka Baraka Nidi, Mheshimiwa wa kutoka Mara anaitwa Kareke Mbioki. Niko na waziri wetu anaitwa Roko. Huyo Roko anatoka hapa Embu. Niko pale na Daktari Mwiti, mbunge wetu wa kutoka hapa Embu. Niko hapa na bwana Daktari Mutunga, mbunge wetu wa kutoka Tigania. Niko na bwana Kororia, mbunge wetu wa kutoka Kiambu. Niko na Mudhoni, mbunge wetu wa nominated wa hapa Meru. Niko na Daktari Karani kutoka mbunge wa Laikipia. Niko na waziri wangu kijana ambaye anaitwa Eric Muridhi, mpigeni makofi, kutoka hapa Meru. Niko na mama anaitwa Roslyn, msichana mrembo kutoka Meru, ni PS wangu, anashughulika na vijana wala wanaenda ngambo kufanya kazi. Niko na bwana Mugambi ambaye ni PS wangu wa mambo ya forestry. Niko na Mary Mudhoni, PS wangu wa mambo ya SHA. Na niko hapa na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, mbunge wetu ama waziri wetu wa cooperative. Na pale niko na PS wangu wa mambo ya cooperative anaitwa Kilemi, mpigeni makofi jameni. Sawa sawa watu wa Meru. Wewe gavana sema tu jambo. Asante Your Excellency. Antoba Meru mugeni. Your Excellency, tunakukaribisha hapa Meru. Tumepoteza miaka 2 kwa kelele yenye ni kelele taza. Tunaomba wakati huu, kama vile agenda yako ni ya maendeleo, uzindi kutembea hapa Meru. Kutembea kwako Meru, Your Excellency, umetuachia 100 million
kwa sababu ya kusupport wakulima wa maziwa. Na pia umetueleza ama waziri wako wa maji, ile sewer system ambayo ndio shinda yetu ya hapa municipality ya Meru inaenda kukamilika, ndio next city ya Kenya, Your Excellency, iwe ni Meru. Meru ibo kwenda kwethera kwesete ibo kwenda rekeia kelele na abwi ibo kwenda next city yethera ye Meru ibana bakwenda ukiria injara rais yone na Gakoromone market, Your Excellency, pale ambao unakuja kutujengea soko kubwa kabisa. Hapo ndio sewer ponds ziko zimejaa, ndio maana tunaomba city yetu iwe clean, ndio tukiwa na city ya Meru iwe ni city ambayo sewer system ama sewer lines zimepelekwa nje ya city, na Meru iwe ni Meru ambayo tunajivunia kama wa Meru. Meru ibo karibisha rais Meru, ibana bakuwa Meru tukaribisha president wetu. Karibu sana Your Excellency. Nataka nimueleze gavana wetu. Nilituma waziri wa hiyo mambo ya siwa, nimeambia waziri amri akamilishe hiyo mambo ya sewage mpaka aweke last mile, mpaka iunganike kwa wananchi kabla ya Disemba, kwa sababu mimi nimewapatia shilingi bilioni 1 kujenga soko kubwa pale Kakoromoni. Nyinyi mnanielewa? Na tunajenga soko ingine 16 hapa Meru. Tumewawekea pesa karibu shilingi bilioni 2 ya kujenga soko hapa Meru, kwa sababu hatutaki mazao yenu ya shambani iharibike ama mkose mahali ya kuuza kwa sababu hamuna soko. That is why katika kila constituency tunajenga soko, na hata mahali ingine tunajenga soko 2, kwa sababu ilikuwa ni ahadi yangu tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata mahali ya kuuza mazao yao, na wafanyabiashara pia na wawe mahali pazuri, mahali kuna choo, kuna stima, kuna maji ya kuuza mazao yetu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Meru tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee porojo? Tuendelee na kazi? Si miaka bado? Si tumalize kazi mwaka huu, tufanye kazi mwaka ujao? Si 2027 tuonane macho kwa macho? Asanteni sana Meru. Mumesikia gavana wewe. Huyu gavana amesema mnataka Meru iwe the next city ya Kenya. Ni hivyo ama sivyo? Mnataka Meru iwe city the next one kwa Kenya. Sasa nyinyi mnafikiri mimi sikujua? Ndio nimejipanga na Meru mbele, kwa sababu mimi najua hapa ndio itakuwa city next. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu.